Naam. Kidogo hapo katika akisema akifungua kwa hofu yake yeye na mtoto. Naam. Akasema akifungua kwa hofu ya mtoto. Naam. Tu yeye tu. Yeye akifungua kwa hofu yake yeye tu. Akifungua kwa hofu yake yeye tu ndo mimbabu au la mama hatoi. Hatoi. Kafara. Hatoja kulipa tu. Na pia akifungua kwa kugeukia yeye na mtoto wake pamoja. Pia atalipa tu lakini hatoi kafara. Lakini kuna wakati nasema kwa mwingine anajiweza mwili wake kwa mashaallah. Yeye kama yeye anajiweza lakini anahofia mtoto afanye atakosa vitamini na nini kama vile kwa amefunga. Kwa sababu atakuwa anakosa kunywa maji dehydration ya maziwa na kwa kidogo weak kama wanatuambia scientist katika hilo watu wa biology. Kwa hiyo hapo sasa kwa sababu ameofungua kwa kumhofia mtoto asipate madhara hapa ndo atakuja kulipa pamoja na kufanyaje? Na fidia, atakuja kutoa na fidia. Na anaweza akaitoa fidia yote kwa pamoja? Na katika utoaji wa fidia, maulama wanafanya sahali. Inaangalia uwezo wa mtu. Ikiwa mtu ana uwezo mzuri, anaweza kutoa kwa mara moja mpaka akawapa maskini, ataamua kwa maskini mmoja mwenye akajisaidia siku zote, au kama wagawanye maskini wawili, mmoja idadi yake iko vile vile. Asipokuwa na uwezo ndio kesi kwa atatoa kwa kibaba. Na kibaba hicho cha fidia kwa vipimo vyetu sisi hivi leo ni kilo moja kasorobo. Yaani kilo moja kilo gramu 750. Naam, sasa nyingine